Nani? Niaje. Kuna ile ya mia kubwa kubwa kama hizo ama unapima kwa gunia? Hapana. Eh. Nataka kilo ngapi? Nataka tu kilo moja. Sisi tulizanga vifaa 10. Ah, sawa. Nenda pale usiku. Na hii side nyingine siwezi pata. Ama acha niangalie. Sawa. Unika. Alema. Sasa nayo. Kilo moja ile kubwa kubwa ya vitunguu. Vitunguu. Sawa. Sawa. Easy. Au And that's the problem. Ama wambia reverse. Ama wambia reverse. After kama atapata. Kama atakuwa sasa. Hmm. Kwa nadhani ni mimi peke yangu napitia hizo challenges. Hata Hilda amekuwa akipigiwa sana na what that mean. Sisi nani? Yeah, I agree. Alafu anataka nini yo? Ilikuwa kwa ile nini? Ile. Ulikuwa unaniambia ndizi iko na chemical. I'll agree because naona hata wakisi. Eh? Wako na hasira. Ina trigger hizo hormones za hasira.
So mtu akikula since akiwa mtoi. So tuende tukula ama tuende tukula. Basi sasa wewe unashuka Meru. Tunashuka Makutano. Tuende ile hoteli ama tuende pengine. So tuende na huku. Ile hoteli haiko mbaya, the problem tu hizo food zao. Ilikuwa expensive. Ama hey, yes, expensive. So Yeah. So, tuende ya tiro, tuende. Inyo? Oh, nadhani ni huko. Ni pale mbele. Kuna wale walikuja na wamepiga luku safi. Broski. Hizo vitu zinashibisha. Ni kama sana, but ni kawaida tu ya Meru, inakaa kuwa busy busy. Ni kama iko na miraa. Na karibu yanguke kwa miguu zetu. Na ukimkelelesha ako na hasira. Utaumia sana. Tukaria. Unaweza pima kilo ujo umeongeza ngapi?
Na mimi ni almost 670. Na hii mwili ndogo. Nasema na hii mwili ndogo yangu. Kuna hiyo shule niliona na sikianga tu kaaga. Kaaga. Inakuanga fiti sana. Wana assume sisi ndio wa Meru. Nilikuwa nimeona hiyo stage ukikuja, sioni sana. Bali ni pale nimeona. Pale. Lakini huyu mzee alikuwa mungwana. Enye alitubeba. Sinaona karibu tuende. Tunge ile wale wa jamaa. Tunafika saa tano. Kuna vitu zile kids sense. Anakwambia je gari inaenda MAUA. Na ina mtanda mmoja. Hapo kusong unaingia ukaleta wao kupiga hapo. Exactly. Uliona sisi tuko na haraka wakaanza kupiga start. Ni sisi ni mtu wa interview. Sasa ina kwa mbao ndio. Eh? Ndio mnaanza kubeba. Hapana, zingari kuna watu. Zini vile imetolewa pale, sasa yende kiondoka.